Asubuhi ya leo itakuwa siku ya majibu katika maisha ya watu wengi. Inawezekana usipate majibu jinsi ulivyotarajia, lakini Mungu anajibu. Anajibu jinsi anavyotaka yeye. Anajibu jinsi anavyopendezwa. Lakini atajibu katika maisha yako. Leo ni siku ya majibu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu amenipa fursa ya kuzungumzia kitu kinaoleta utatanishi katika safari yetu ya imani, hasa katika kizazi hiki. Na ninamshukuru wa Mungu kwa sababu yuko katikati yetu ili apate kulidhibitisha neno lake. Tunazungumuza kuhusu kutoa, peana, kutoa. Mwangalie jana kwa mambia ni mambo ya kutoa. Mambo inayohusu kutoa imeleta utatanishi katika kizazi tunachokiishi. Na utatanishi imekuja kwa sababu wengi wana tamaa zao. Na wengine wana malengo zao za kimwili za kutimiza. Na wameleta tafsiri ya tendo hili la kiungu linaloitwa kutoa ili kujinufaisha wenyewe. Na Paulo alia wanaosoma vitabu vyake ya kwamba ya nyakati za mwisho mwe waangalifu kwa sababu wengi watajipenda wenyewe. Watapenda nafsi zao kuliko Mungu. Na wataleta mafundisho ya kujinufaisha wenyewe. Hata sio ya Mungu. Wataokota habari za Mungu, wanazitunga na wanaziweka pamoja ili wapate kujinufaisha wenyewe. Na honyo hizo zimekuwepo kwa wale waliotutangulia katika imani. Na hatuwezi tukaiepuka kwa sababu hasa katika kizazi tunachokiishi mambo haya tuko nayo. Na kwamba kila mtu anaona ni kama anaweza kutafsiri Biblia. Analala siku moja na amka asubuhi, amesoma Biblia na anafikiria anaweza kaitafsiri. Na kueleza wale wanaomsikiliza ya kwamba hivi ndio mimi nafikiria inasema. Na jinsi huwa anasema ya kwamba mtu akosaki wake, hata kama mwenda azimu, akosaki wake. Atapata tu wale wataona ya kwamba wazimu yake ni sawa. Na kwanza ndio mapenzi ya Mungu. Na watafata wazimu wake. Na hii imeleta utatanishi sana ya kwamba kiasi cha kwamba hata wale wanaomwamini Mungu wanakuwa na tatizo ya kufuata Mungu katika njia hii. Kutoa sio kitu kipya. Kutoa ni tendo la ibada. Kutoa ni tendo la imani. Na tendo linaloitwa kutoa lina tafsiri nyingi katika Biblia kwa sababu imeonekana ni mtindo Mungu ametumia na wanadamu wote aliyotembea nao. Wote. Hakuna hata moja. Na katika kizazi chetu tunapozaliwa, tunapozungumza kutoa, akili zetu moja kwa moja inaenda kwa hela. Kumbe kutoa sio hela tu. Tunaposema kutoa, akili yetu moja kwa moja inafikiria ni hela. Alafu hasa tunapofika kanisani, ukisikia mhubiri anasema tunataka kuzungumza kuhusu kutoa, mwingine anasema yangu leo haitatoka. Kwa sababu anafikiria kwamba mhubiri akizungumza hiyo atakapomaliza ataomba pesa. Kumbe sio mambo ya pesa hasa. Kutoa ni tendo la imani. Na kutoa ni tendo la uaminifu. Na nitasimamia kwa hizo mbili tu leo. Kwa sababu muda haitanuruhusu hata hizo mbili kuiweka mwangaza zaidi. Kutoa ni tendo la imani.
na kutoa ni tendo la uaminifu. Tunasemaje kutoa ni tendo la imani? Na ndio maana tumeenda katika kitabu cha Mwanzo. Tunaposoma habari ya Kain na Abel. Habari ya Kaini na Abeli ni mwanzo ya kuonesha ibada mbele za Mungu. Lakini ibada hiyo ilianza na tendo la kutoa. Habari hiyo inaeleza ya kwamba Mungu akaruhusu Adam na Hawa washiriki tendo lao la kimwili, afu wakazaa watoto wao Kaini na Abel. Na wanalea watoto wao, akukuwa na mtu angekuwa anaenda kuabudu Mungu. Hata Abraham, Adam mwenyewe na Hawa. Tendo la kwanza la ibada limeonekana katikati ya hii vijana. Hata Mungu hakuzungumuza na Adam na Hawa ya kwamba kuja uniabudu. No. Alizungumuza na watoto wake, Adam, akawaambia kwamba muje mniabudu. Na jinsi mtakuja kuniabudu, maana yake tengeneza madhabahu, chukua matunda ya kazi yako ilete madhabahuni. Haikuwa mambo ya mwingine anufaike hapo. Haikuwa mambo ya kwamba mwingine angojee kupokea ile ilikuwa hapo. Mungu ndio alipeana instruction hiyo kwa watoto wa Adam. Na walipopata instruction hiyo, sasa ikatokea dalili ya moyo wa mwingine. Na tuwaelewa ya kwamba Habel alikuwa na furaha sana ili apate kupeleka matunda yake mbele za Mungu. Akachukua kondoo zake akaichinja, kwa sababu yeye alikuwa mfugaji. Kaleta kondoo yake madhabahu, akajenga madhabahu, akaweka kondoo yake. Na kuwa na lengo ya kwamba hii kondoo sijui mtu fulani baba yangu atakuja kula, sijui na wazo haikuepo. Wazo ilikuwa ya kwamba ni ibada, ni tendo la ibada. Nasikiliza, kwa nini tunaita ni tendo la imani? Abel hakumuona Mungu kwa macho ya mwili, hakumuona. Hakukuwa anaweza kumgusa Mungu. Na ni nini ilimfanya Abel achague katika kondo lake nzuri? Ndio atoe kondo iliyo bora kuliko zote na aweke madhabahuni. Inaitwa imani. Kwa sababu imani ni mchanganyiko ya vitu vingi vikubwa vile akili ya mwanadamu haiwezi kaeleza. Lakini Paulo anaiweka wazi, anasema ni uhakika ya mambo utarajiayo baina ya yale yasiyoonekana. Katika Waebrania 11 mstari wake wa kwanza. Hakika ya mambo tarajiayo baina ya yale yasiyoonekana. Maana yake Abel alitarajia ya kwamba atakapoweka kondoo yake juu ya madhabahu, Mungu ataipokea. Hajui Mungu ataipokea, ndio maana inaitwa tendo la imani. Hii huyu ni mnyama. Na huyu mnyama ninamweka juu ya madhabahu, alafu nitaweka moto. Nyama hiyo itateketea kwa moto. Lakini inawezekanaje nyama hiyo inayoteketea kwa moto Mungu anaichukua? How? Hiyo ndio akili ya mwanadamu inafika mwisho, inashindwa kueleza. Lakini kwa nini achukue kondoo yake na aiweke madhabahuni? Inaitwa imani. Na kwa nini achakue bora zaidi? Ni kwa sababu anaamini ya kwamba yule anayempa ni bora zaidi. Na ikaishia hivyo. Tunaelewa habari hiyo. Kaina kaja na yake. Yalikuwa kama watu wa kizazi chetu. Akafikiria akasema ile mabaki ndio Mungu atachukua. Kwa sababu hiyo sina haja nayo. Nafikiri hiyo ndio Mungu atajisaidia naye. Kaenda kuokota matunda zake zile zilionekana zifai. Ndio akaleta kwa madhabahu na yeye akaweka. Biblia inashangaza ya kwamba ishara ya kupokelewa dhabihu ni jinsi moshi ya kitu umeweka madhabahuni inachomwa inaelekea.
Jambo la kushangaza ni ya kwamba kila mtu ana madhabahu yake, mwingine ameweka pale na huyo ameweka hapa madhabahu yake. Wote wameweka sadaka yao. Wamewasha moto ya mwenzake haiendi mahali. Inapigwa na upepo tu, inazunguka hapo na hapo. Moyoni akajua ya kwamba yangu haijakubalika. Ya mwenzake imelainika inakwenda juu. Anashindwa kuelewa na yake inaendaje juu. Maana yake ikienda juu, Mungu ameipokea. Hii yangu inapozunguka moshi namna hii, maana yake Mungu amenikata. Kakasirika. Na sote tuajua ya kwamba hiyo ndio ilianzisha kifo cha kwanza katikati ya wanadamu. Damu ya kwanza kumwagika ya mwanadamu katika ulimwengu ilianzia hapo. Ndio Kain akaua Abel. Mambo ikaharibika zaidi. Mambo ikaharibika zaidi kwa sababu Mungu akaona ya kwamba pamoja ya kwamba nimemfukuza Adam katika bustani ya Eden, mahali nilimweka akae vizuri, na nimewapa uzao wake opportunity ya kunipa ibada, angalau nijaribu kuokoa hii situation, nione kama ninaweza kutembea nao. Lakini mwana wa Adam tena kitinda mimba, yani mtoto wa kwanza, anakuja kumwaga damu ya mwenzake. Na ni nini iliyosababisha kifo ya kwanza katika uzao wa mwanadamu? Inaitwa sadaka. Ni unafikiri ndio maana sadaka ina matatizo? Watu wanakuazika wakisikia sadaka. Walioamini na wasioamini. Mimi nafikiri ndio maana ina matatizo. Hata wale hawaendi kanisani wakisikia sadaka inawaasha. Unashindwa kuelewa inawawaishia nini. Na sio pesa zao, na sio mambo yao. Inawaishia nini? Wanapokwenda kucheza mpira, wakilipa kuingia, tunawaulizaka ina mambo yao ya mpira. Na hizo pesa ya manalipa kwa mpira inaenda wapi? Inawaishia nini? Lakini kwa sababu ni asili ya mwanadamu. Kile Mungu ameumba kiko katika uhai mwanadamu. Na ndio maana nafikiri lazima tu itagusa nafsi ya mtu na kusikia matatizo. Lakini wale wanaokuja kwa imani, wengi wao nafikiri saa zingine pia hawajapata na nafasi ya kuelewa hii kitu sadaka kumtolea Mungu ni kitu gani, kilianza wapi, kinaenda wapi, kwa nini ninaifanya. Kwa sababu saa zingine hapo katikati mtu amepewa matafsiri nyingi tu, zile za uongo. Za uongo kabisa. Afu mtu katika akili yake anafikiria ndio hivyo, kwa sababu hiyo ndio imesambaa. Nimekuta mhubiri ametoa jasho kama jinsi natoa hivyo. Hata yangu ni kidogo. Anasema ya kwamba ukimtolea Mungu 1,000, Mungu atakupa 10,000. Mwizi. Imeandikwa wapi? Kama sio wizi ni nini? Kwanza wakati Mungu alianza mambo ya sadaka, kulikuwa na hela. Ulisikia hata Mungu akasema ya kwamba kuleta kondoo moja nitakupa kondoo 10. Lakini wametoa wapi? Tafsiri ya Biblia, kwa sababu nasema ya kwamba ukimtolea Mungu atakubariki maradufu. Wao wakasema okay, hiyo maradufu imeiacha wazi. Maana yake tunaweza kuingiza yetu. Anaingiza yao. Ya kwamba ukimtolea Mungu 1,000 atakupa 100,000. Ni kama Mungu amefungua kasino. Au ameanza mradi mwingine ya kumultiply hela. Mungu hayuko huko. Kutoa ni kitu cha kiungu. Kutoa ni tendo la imani. Mtu yule anayetoa ana imani kwanza kwa Mungu. Kama hautoi, hauna imani kabisa kwa Mungu. Kwa sababu ni tendo la imani. Inadhihirisha ya kwamba unaamini Mungu. Na mwingine atauliza swali. Sasa vimekwendaje? Kwa nini inakuwa ni tendo la imani? Wacha nikupe mfano wazi. Ukitembea katika hiki kitabu, napenda habari hii.
Mungu hakumwambia Ibrahim niletee sadaka. Ndio nitakubariki. Hakuna deal yoyote katikati ya Mungu, katikati ya mambo inayohusu sadaka. Mtu asikudanganye. Hakuna agreement yoyote ya kwamba lazima unitolee kabla sijakubariki. No. Na mtu akikwambia hivyo amekupa uongo mkubwa sana. Haiko. Niletee mstari mmoja katika Biblia inaoeleza ya kwamba lazima umtolee Mungu kwanza na hapo ndio Mungu atakubariki. Nikipata hiyo nina backslide, hata sio kuacha kuhubiri. Na backslide kabisa. Kwa sababu haiko hata moja. Hiyo ni uongo mtupu. Lakini kutoa ni maagizo ya Mungu. Ni tendo la imani. Mtu anajulikana ana imani jinsi anavyomtolea Mungu. Na Mungu hakuambii utoe. Inatoka kwa hiari yako mwenyewe. Inatoka kutoka kwenye nafsi yako. Inatoka kulingana na kiwango cha uwezo wako. Katika mlango wa 12 hapo inazungumzia Mungu anamuita Ibrahim. Anasema toka katika nyumba ya baba yako. Kwa sababu hatuwezi tukazungumzia kutoa na tuepuke Ibrahim. Huyu ndio baba wa imani. Mwanzilishi ya mambo yote unaona tunahangaika nayo hii katika imani. Huyu ndio mwanadamu wa kwanza alitembea na Mungu asiyemuona. Asiyemgusa. Lakini anakwenda naye kwa imani na ahadi zikawa juu ya maisha yake vizazi hadi vizazi nyingine. Na isitoshe hata sisi kukusanyika leo ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahim ya kwamba mataifa mengi yatabarikiwa kukupitia wewe. Na ndio maana tunaitwa wabarikiwa. Na unawezaje kuzungumza kuhusu tendo kama hii na umwepuke Ibrahim? Mlango wa kwanza, mstari wake wa kwanza hadi wa 4, sikiliza maneno hayo. Anasema tu ondoka katika nyumba ya baba yako. Nenda kule nitakao kuongoza. Hayo ndio maneno ya Mungu na anasema nitakubariki. Nitafanya jina lako kubwa. Nitakupa uzao mkubwa ile haiwezi kuhesabika. Mungu akamwahidi Ibrahim atambariki. Sema atambariki. Ushike neno hiyo baraka. Kwa sababu tutazunguka hapo kwa muda. Atasema nitakubariki. Ahadi ya Mungu. Mungu anasema nitakubariki. Amemwahidi Ibrahim, anasema ninakubariki. Nitafanya jina lako kubwa. Maana yake utakuwa famous. Pembe zote za ulimwengu watataja jina lako. Hiyo ndio maana nitafanya jina lako kubwa. Ya kwamba jina lako litaongelewa kila mahali. Ndio hiyo maana nitafanya jina lako kubwa. Na akasema hivi, nitabariki yule atakaye kubariki. Yaani yoyote atakaye kutenda mema. Hata kama jaomba, nitamtenda mema. Hata kama hakustahili kupata mema. Kwa sababu amekutenda wewe Ibrahim mema, mimi nitamtenda mema. Alafu akasema hivi, atakaye kulaani, mimi Mungu nitamlaani. Akamaliza hivyo. Ibrahim akatoka, akachukua Sara na akaona ya kwamba aweza kabeba mizigo yake peke yake. Akamwambia mjomba wake Lutu, nisindikize katika hii safari na wote hawajui kule wanaenda.